Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo tena napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninajua kwamba wewe ni mzima kabisa na unaendelea vizuri. Neema ya Mungu iko juu yako kwa namna ya pekee na utofauti kabisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Na mimi hapa kwa kweli ni mzima. Bwana anaendelea kunitunza. Bwana anaendelea kunipigania. Mungu yuko upande wangu. Na tumekutana wote tena katika kipindi kipendacho, kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Kipindi ambacho kinakuchambulia neno la Mungu hatua kwa hatua, ili uweze kulielewa neno la Mungu vizuri, ili uweze kupata minofu iliyoko ndani ya neno la Mungu hatua kwa hatua. Unajua neno la Mungu sio la kupita tu haraka haraka unakimbia. Unajua hata siku moja nilikuwa sielewi, kuna chakula fulani kizuri tulikuwa tunakula mahali fulani. Sasa tulikuwa tuna haraka. Kwa hiyo kile chakula, yani japokuwa kilikuwa kizuri, lakini tukala haraka haraka. Sasa baadaye mtu mmoja akasema, chakula hiki tusingetakiwa kula haraka haraka. Ingebidi tule taratibu, unasikilizia ule utamu kwanza. Unakula, unasikilizia utamu. Ila vipo vyakula vingine ambavyo hivyo unakula haraka haraka tu unamaliza. Lakini kuna vyakula ambavyo unakula, unasikilizia utamu kwanza. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Usisome neno la Mungu kama vile una haraka ya kuwahi kitu fulani kingine. Kwa hiyo unasoma haraka haraka umalize ili uwahi mambo yako. Hapana. Neno la Mungu unalisoma hatua kwa hatua. Biblia inasema kwamba unalitafakari, unalitafakari. Kama vile ng'ombe anavyokula chakula, anavyokula nyasi zake, akirudi tena zizini, anazirudisha kinywani, anazitafuna tena, anazitafuna tena. Hivyo hivyo neno la Mungu ndivyo lilivyo. Tunatakiwa kulitafakari. Kwa kadiri unavyolitafakari, Mungu anafanya uponyaji katika mwili wako. Kwa kadiri unavyolitafakari, Mungu anageuza nia zako na mawazo yako yanakuwa ni sawasawa na neno la Mungu. Kwa kadiri unavyotafakari, nafsi yako na yenyewe inageuzwa hatua kwa hatua. Mfumo wako wa kufikiri unatoka kwenye mfumo wa dunia hii, unaanza kutafakari hata mambo ya kawaida ya kazini, ya wapi, majukumu yako, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kwa kutafakari neno la Mungu kwa kweli hakunaleta afya kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Na Biblia inasema ukitafakari utafanikiwa katika mambo yako yote. Yani kwa kweli mpenzi msikilizaji, siku ya leo ninayo mengi tena ambayo anatamani kushirikishe ili tuweze kwenda pamoja. Tupo kwenye kitabu hiki cha Ruthu. Katika kipindi kilichopita tuliangalia ile sura ya kwanza, na kwa siku ya leo kwa neema ya Mungu atatusaidia tutaangalia sura ya pili, ni mambo gani yaliyoonekana huko. Kwa hiyo bila kupoteza wakati tunaanza mstari wa kwanza kwenye sura ya pili. Biblia inasema, basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Sasa mambo yatakayokuja kutokea kwenye sura zinazofuata za 3 na 4 huko, nitakuja nikurudishe kwenye huu mstari. Kwa nini Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu mkuu, alafu ni mwenye mali, alafu ni jamaa ya Elimeleki? Haya mambo matatu yana umuhimu sana. Baadaye nitakuja nikueleze umuhimu wake nini. Lakini hapa tunavyoona zilikuwa ni sifa za huyu mtu aliyekuwa anaitwa Boazi. Na tumeshaona tayari kwamba ana ujamaa na Elimeleki. Na kumbuka Elimeleki alikuwa ni mme wa Naomi, ambaye sasa tayari alishafariki, alifarikia kule Moabu kule alikokuwa ameenda. Basi sasa waliporudi, Biblia inatuambia mstari wa pili, naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, aya mwanangu nenda. Unaona kabisa kwenye mstari wa pili Biblia inaanza kutuonyesha mwanamke mchapakazi. Unajua Ruthu akukaa tu pale na mama mkwe wake, akamwambia, he,
umenileta sasa huku Bethlehem Maya. Sasa mimi nifanyeje? Yeye mwenyewe akaanza kujiongeza. Alikuwa anaona kwamba okay, mimi bado nina nguvu, huyu mama mkwe labda umri umeshaenda kidogo, ngoja akae hapa nyumbani. Na yeye alikokuwa anaenda, alikuwa anaenda kuokota masazo ya masuke. Kwa sababu hapa inaonekana alikuwa tayari na taarifa namna Israeli wanavyofanya kazi, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba atafuatana na Naomi, atafuatana na taifa la Israel na atamfuata Mungu, manake alishajua Mungu anapenda nini, hapendi nini, tamaduni zao zikoje, siku ya sabato anafanyaje, alishajua taratibu mbalimbali za Israel. Sasa akasema ngoja niende niokote. Na taratibu zao zilikuwa ni hivi: kama labda mtu una shamba, umefika sasa wakati wa mavuno, ukianza ile kuvuna shamba, ukishaanzia labda upande mmoja unaelekea mbele, hautakiwi kurudi nyuma ili kuvuna vizuri. Vile vinavyobaki uviache, ndivyo ilivyoandikwa kwenye Torati ya Musa. Ili sasa wale masikini wasio na uwezo, wasio na kazi, waje kuokota huko shambani vile vinavyosalia salia. Kwa hiyo utakiwi eti labda si unajua, labda kwa mfano, labda mtu anafanya jambo, analifanya mara ya kwanza na mara ya pili, mara ya tatu, ili kuhakikisha kwamba jambo liko vizuri. Sasa kwenye kuvuna hautakiwi kuvuna mara nyingi kuhakikisha umevuna kila kitu. Unapita tu mara moja unavyoviacha basi. Ndivyo sheria za taifa la Israel Musa alivyokuwa amewaagiza kupitia Torati yake kule. Kwa hiyo basi huyu akawa ameenda kuokota. Unajua, yeye akukaa nyumbani kuanza kujipodoa, kuanza kujiremba, kujiona kwamba ni mrembo sana, akae kwenye kioo muda wote, lakini akasema ngoja niende niokote. Huyu ni mtu anaenda kuokota, angalau anaenda kufanya kitu chochote. Akasema ngoja mimi niende popote, yoyote tu ambaye mimi nitamkuta ameshavu na nitaenda nyuma yake niokote. Unaona, msichana anajituma, msichana anajishughulisha, akuamua tu kukaa hapo nyumbani amedua. Mstari wa tatu Biblia inatuambia basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamkuta kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, haleluya, ambaye alikuwa wa jamaa ya Elimeleki. Unaona, sasa hapa Biblia inatuambia alivyoenda kuvuna bahati yake ikamkuta huko huko. Sio kwamba eti alikuwa amelala nyumbani afu bahati ikamkuta. Bahati haiwakuti watu wanaokaa wamelala. Bahati inawakuta watu walionyanyuka, wanaenda kufanya chochote huko mbele kwa mbele. Msichana huyu ameinuka, ameenda kuokota. Bahati akakutana nayo huko huko. Sasa sio kwamba aliagizwa kwamba nenda kwa Boazi sijui nini. Biblia inatuambia bahati yake Mungu akaongoza njia zake kwa namna fulani, akajikuta yuko kwenye shamba la mtu ambaye, sasa mstari wa kwanza umeshatuambia alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni mtu mwenye mali, na alikuwa ni wa jamii ya Elimeleki. Kwa hiyo alikuwa na undugu kwa namna fulani. Kwa hiyo basi yeye hakuwa na shida, yeye akaanza kuokota wala hakujua, ila hiyo sasa ndio ilikuwa bahati yake. Kwa hiyo basi akaanza kuokota hatua kwa hatua, na mwenye shamba kwa bahati nzuri naye siku hiyo alikuwa anafika kukagua kuona mali zake zinaendaje, wafanyakazi wake wanafanyaje kazi. Baadaye akawa amemuona yule msichana, ikabidi aanze kuuliza watu, yule msichana pale ni nani? Naye Mungu akamconnect kwa namna fulani. Unajua, hata kuna wale watu ambao ni wasimamizi wa kazi hawafiki kazini kukagua. Unajua, hata na bahati, na huyu naye alikuwa ni bachelor. Sasa bahati yake ikamkuta huko huko ameenda kukagua kazi. Angekuwa tu na yeye anakaa ofisini tu anazunguka kwenye kiti anasubiria ripoti, wavunaji wamefanyaje, lakini akaenda kazini kabisa kule kukagua, akaenda kwenye eneo lenyewe kukagua kuona watu wanafanyaje kazi. Ndio akawa amemwona msichana huyu mrembo yuko anafanya kazi, yuko bize na kuokota masazo. Akajua huyu anatoka kwenye jamaa maskini, kwa sababu ukienda kuokota masazo upo miongoni mwa watu maskini ambao hawana kazi, hawana uwezo, hata hawana kiwanja chao wenyewe cha kulima, hata hawana mbegu za kupanda na kuvuna.
Kwa hiyo unaenda kwa jirani yoyote yule utakayemuona ili uweze kuvuna. Kwa hiyo basi akawa ameuliza ni nani, akamwambia huyu msichana ndo aliyokuja na Naomi, tena yeye ni mtu wa Moabu. Kwa hiyo alipokuja akasema, jamani, mimi naombeni ruhusa ya kuokota hapa. Kwa wale vijana wake akamwambia okay, uendelea kuokota. Sasa maneno aliyosema Boazi akamfuata Ruth mwenyewe. Mstari wa 8 Biblia inatuambia, basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu sikiza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Unajua pale alipoenda akakutana na wasichana wengine, wakaanza kuzungumza zungumza, wakawa na rafiki. Boazi akamwambia usiende pengine, wewe hapa tafuta masazo hapa hapa haya uliokuja kuyatafuta. Unajua kuna watu ambao wanapenda kutoka hata kwenye huduma, ameenda kwenye huduma fulani kupata chakula, lakini hawezi kutulia kwenye ile huduma. Atatoka hapa, mambo haya na haya atamkwaza, ataenda kanisa jingine, atasikiliza hapo kidogo, atakwazika, ataenda kwenye huduma nyingine, atasikiliza tena kidogo, ataondoka. No, wewe baki pale pale, bahati yako imefungiwa pale, neema Mungu aliyoikusudia kwenye maisha yako imefungiwa papo hapo. Usione kwamba hawa watu bwana mimi wananiangalia sana, sijui wananifuatilia. Ndio, wacha wakufuatilie, kwa sababu umeenda kuokota pale, umeenda kujifunza neno la Mungu pale, umeshirikiana na hiyo huduma. Kwa hiyo uwe mvumilivu. Watu wengine si wavumilivu, akisha kuwazika kidogo anaondoka hapa, anaenda sehemu nyingine. Yesu alisema heri yule asiye kuwazika kwa ajili yangu. Unajua hata kuna watu ambao wanakuwazika kwa ajili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo hiyo isikupe shida, wewe maadamu umeshamchagua Bwana Yesu, baki hapo hapo. Sawa, mwanzo unaweza ukawa mgumu kwa namna fulani, unaweza ukakutana na changamoto za hapa na pale, lakini usiondoke hapo ulipofika. Kwa hiyo Boazi akamwambia Ruth, usiondoke hapa wala usiende kwenye shamba jingine, baki hapa hapa. Kuna watu wanafikiri mambo yakikwama hapa inabidi wahame waende sehemu nyingine. No, sicho alichokifanya kina Petro. Akina Petro na wenyewe walitafuta samaki usiku kucha kwenye eneo hilo hilo. Akina Petro hawakusema sasa tumekosa samaki tuende kwenye ziwa jingine. Bahati yao, neema yao ilikuwa kwenye ziwa hilo hilo. Yesu alipoingia walipata samaki pale pale, walipoona kwamba hapa hamna samaki wakapata samaki hapo, hawakuama. Kuna watu wanapenda kuhamahama, wanatoka kwenye kazi wanaenda kule. Na Boazi akaongezea maneno haya kwenye mstari wa 9 akasema, macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wangu wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo nawe uyanywe walioyateka au vijana. Kwa unaona neema ikaanza kuonekana. Kumbe Boazi tayari alikuwa ameshatoa maagizo asiguswe na wale vijana. Alafu tena akawa ameshawapatia maagizo kwamba jamani, huyu akiwa na kiu mwacheni aje hapa anywe maji, msimfanye jambo lolote. Neema ikaanza kuonekana hatua kwa hatua. Huyu ni msichana ambaye alikuwa anajishughulisha, alijitoa na akatii, akafuata yale maagizo. Unajua kuanza kusema wewe ni nani ambaye unaniamrisha nisiende pengine, unataka nibaki hapa kwako, wala sijafungamana na wewe kwa namna yote ile. Alikuwa mtulivu, akakaa pale, akasikiliza maagizo aliyopewa. Unajua wakati mwingine watu inakuwa ni vigumu kutii mamlaka ile ambayo wanakuwa wameenda pale. Watu wengine inakuwa vigumu kufuatana na utaratibu aliyokuta pale kwa sababu zao wao wenyewe binafsi, kwa sababu wanakuwa na misimamo yao tayari. Sisi hatutakubali hiki, sisi hatutafanya hiki, sisi sijui nini na nini. No, kama umeenda pale kwenye huduma fulani, sikiliza kile wanachokwambia. Mambo mengine yataonekana ni magumu kidogo kwa muda, lakini wewe usijali, baada ya muda utaona neema. Unajua hata kina Petro waliisha mwambia Bwana Yesu, sasa sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia ni mtapata zaidi, mtapata mara 100.
nye msione tu mmeacha. Sasa hivi kama vile amuoni faida yote, mnaona kama vile mnazunguka zunguka tu na mimi, lakini nawaambia mtapata mara 100 na mwisho mtapata na uzima wa milele. Haleluya. Sasa Boazi wakati anaendelea kuzungumza, akazungumza maneno mengine kwenye mstari wa 11 na 12, maneno ya ajabu yanasema, naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo na jinsi ulivomwacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Kwa hiyo Boazi alishafanya upelelezi, alianza kumfuatilia huyu msichana kujua habari zake, akapewa taarifa zake zote na akamwambia, taarifa zako nazo. Unajua huyu Ruthu alikuwa tayari kumwacha baba yake na mama yake. Kwa hilo jambo tunaliona hapa kwenye mstari wa 11, aliacha wazazi wake akaja akambatana na watu wa taifa la Israeli pamoja na Mungu wao, akawa Mungu wake. Unajua wakati mwingine watu wanashindwa kuacha mambo ya wazazi wao, wanasema jamani, mimi wazazi wangu wamenilelea kwenye dini hii, wamenilelea humu, sasa kwa nini leo mimi niondoke niende kwa watu wengine? Lakini alilinganisha akaona kwa kweli huyu Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa pekee, kwa sababu kwa upande wa baba yake na mama yake kule walikuwa na mungu mwingine anaitwa Kimoshi. Sasa huyu Mungu Kimoshi ni Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na watu wa Moabu, watu walikuwa wanatoa sadaka kwake, sadaka ya watoto. Huyu Mungu ambaye anaitwa Kimoshi alikuwa kama ana tumbo fulani. Sasa alikuwa ni Mungu ambaye anatengenezwa kama alisanamu likubwa. Sasa kwenye tumbo hapa kunakuwa kama na kamlango fulani ambako unakafungua, alafu kulikuwa kama na mafiga kwa ndani, wanaweka moto, inakuwa kama tanuru kwenye tumbo lake. Kwa hiyo sasa watu wakija kutoa sadaka, unamchukua mtoto wako akiwa mdogo, labda na miezi miwili mitatu, unaenda kutoa sadaka kwa huyu Mungu, unamuingiza kwenye tumbo la huyu Mungu aliyekuwa anaitwa Kimoshi. Kwa ukisha muingiza pale mtoto wako, mtoto anateketea, anaungua hadi anakufa kabisa. Ndivyo watu walivyokuwa wanatoa sadaka kwa huyo Mungu wa Moabu. Sasa Ruthu alivyoangalia huyu Mungu wa taifa la Israeli, akaona ni Mungu mwema, akaona ni Mungu kwa kweli ambaye sio kama Mungu wao aliyetengenezwa, aliyetengenezwa kwa mikono. Huyu ni Mungu wa mbinguni anayeabudiwa. Ruthu akasema kwa kweli, mimi dini ya baba yangu na mama yangu ninaiacha, ngoja nimfuate huyu Mungu wa kweli. Huyu Ruthu akukubali tu kubaki kwenye dini ya baba na mama. Alipomjua Mungu wa kweli, akaamua kufuatana na huyo Mungu wa kweli. Na wewe ndivyo unavyotakiwa kufanya, usifanye tu kwa sababu okay, baba na mama wako kwenye dini fulani, wanaabudu kwa namna fulani. Na wewe angalia, je, ni vitu gani vinavyoendelea huko? Kwa hiyo sasa Boazi akamwambia Ruthi kwenye mstari wa 12 kwamba Bwana akujazi kwa kazi yako, yani hayo maamuzi mazuri uliyofanya, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa zake. Unajua unapokuja kukimbilia chini ya mbawa za Mungu, Mungu anakupatia thawabu kamili. Mungu wetu ni mwaminifu, anawapatia thawabu wale wanaomwamini, wale ambao wanaamini kwamba yeye yupo, na anawapatia thawabu wale wamtafutao. Ruthu aliamua kuchukua hatua ya kuja kumtafuta Mungu wa kweli. Kwa hiyo sasa haya ndio mambo yaliyojitokeza. Kwa hiyo mambo mema yakaendelea kuonekana kwenye maisha ya huyu Ruthu. Na kwenye mstari wa 14 Biblia ikaendelea kusema, tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu ule katika mkate wetu na ulichovye tonge lako katika siki yetu. Unajua sasa hapa mambo mema yakaendelea kufanyika na kufanyika na kufanyika, akakaribishwa kwa ajili ya kula. Na huo mstari wa 14 unamalizia kwa kusema kwamba alikula hadi akasaza, yani akashiba akaacha kabisa. Alafu mstari wa 15 neema ikazidi kuonekana. Biblia inatuambia, naye alipoinuka tena ili aende kuokota masazo, baada ya kula kubaki tu hapo eti amejilaza, Biblia inatuambia huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwacheni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee.
Kwa hiyo Boazi akamwambia wale vijana kwamba hata mkimuona anakuja kwenye miganda yenyewe, sio kwamba tu anabaki kule kwenye masazo. Ah, nyie mkiona anakuja kwenye miganda, msimkemee, nyie mumwache, msimwambie chochote. Sasa jambo hili Boazi akumwambia Ruthu mwenyewe, aliwaambia wale vijana wake. Sasa mstari wa 16 Biblia inasema, tena mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha na akiokote, wala msimkataze. Kwa hiyo walimwambia hata akiwa anakuja kuokota, mwe mnamtolea kidogo, mnamwangushia kwa makusudi kabisa ili aje aokote, kwa sababu ni msichana ambaye alichukua hatua akaenda kuokota chochote atakachokipata. Akubaki tu nyumbani amekaa amelala tu, aliamua kujishughulisha. Kwa hiyo kwa kweli aliporudi nyumbani alikuwa narudi na shehena kweli kweli, hadi ikafika wakati huyu mkwe wake sasa Naomi akawa na wasiwasi. Mstari wa 19 Biblia inatuambia, basi mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Na abarikiwe yeye aliyekufahamu. Naye akamwarifu mkwewe ni nani ambaye alifanya kazi kwake. Akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo jina lake anaitwa Boazi. Sasa hapa mambo kwa kweli alianza kuwa mazuri hatua kwa hatua. Yaani Mungu kumbe alimpeleka sehemu sahihi yenyewe. Mstari wa 20 Biblia inasema, naye Naomi akamwambia mkwewe, na habarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuacha wema wake wala kwa hao walio hai wala kwa hao walio kufa. Unajua Naomi alizidi kuona kwamba Bwana ametenda mema kwenye maisha yao. Akasema, jamani, Bwana hakuacha kutenda mema kwa walio hai na kwa walio kufa. Mungu ni mwema siku zote. Unajua Naomi alikuwa mtu wa kubadilika badilika. Naomi akiona mambo mabaya anasema, jamani, Mungu amenitesa, Mungu ameniacha, Mungu hayuko pamoja na mimi. Naomi akiona mambo mazuri anasema, haleluya, jamani, Mungu ni mwema, Mungu anatenda mema kwa walio kufa na kwa walio hai. Ni mtu ambaye anafuatana mazingira. Sasa we ndugu yangu, siwe mtu wa kufuata mazingira, kwamba siku ukiona neema fulani unaona hee, Mungu yupo. Ukiona misukosuko, changamoto, matatizo matatizo, unaanza kulalamika kwamba Mungu ameniacha, Mungu anisikii, Mungu hayuko pamoja na mimi. Usiwe kama Naomi. Wewe weka imani yako kwa Bwana, uwe kama Ayubu. Ayubu wakati mali zake zote zimeondoka, wakati wanaye wote wamekufa, hadi mwili wake wote umejaa majipu, yuko anajikwangua hapo, anajikuna maumivu yasiyoisha, Ayubu akatamka akasema, ninachokijua mimi, mtetezi wangu yu hai. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unaangalia mazingira. Mazingira yakiwa mazuri unasema maneno mengine, mazingira yakiwa mabaya unasema maneno mengine. Hiyo ilikuwa ni tabia ya Naomi. Mstari wa 21 Biblia inatuambia, naye Ruthu Moabi akasema, naam, akaniambia, ukae papa hapa karibu na vijana wangu hata watakapomaliza mavuno yangu yote. Kwa hiyo akamweleza yale mema, kwamba aendelee kubaki pale pale. Sasa kama nilivyokuambia, hata kama upo kwenye huduma fulani, uwe mvumilivu, usikate tamaa haraka haraka, usiwe mtu wa kuama hapa wamekukwaza kidogo. Kuna wale watu ambao wanafanya kazi sawa, hujaajiriwa, hujafanya nini, unafanya kama vile kibarua. Ukienda sehemu fulani, uwe mvumilivu, sio kwamba ukienda mahali pengine eti hautakuta changamoto. Ndo vivyo hivyo hata kwenye ndoa, watu wameona ndoa ni kama jambo, anaingia leo anatoka kesho. Akisha kwazika jambo fulani, hakutendewa jambo fulani la upendo, hakutendewa jambo zuri, amejibiwa vibaya, kwa hiyo anaona huyu ngoja niachane naye, nitafute mwingine tena. Wewe endelea kubaki hapo hapo, makwazo Yesu alisema hayana budi kuja. Kwa hiyo wewe vumilia, hizo ni changamoto, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo usikate tamaa haraka, mimi mambo yako hivi, ndoa yangu imekuwa na changamoto, ngoja niondoke niende kwa wengine. Na hata ukienda kwa hao wengine utakutana na changamoto zile zile. Huyu tena utasema afadhali ya yule wa kwanza. Huyu kama na changamoto hii, mwingine utakuta hiyo changamoto hana, lakini ana changamoto ya aina nyingine tena. Usiwe mtu wa kuhamahama kila siku, unabadilisha kazi, unatoka hapo unaenda hapo, unabadilisha huduma, unabadilisha watu kwenye mausia. Siano mara uko na huyu, uko na huyu. No, focus kwenye eneo moja, Bwana yupo kukusaidia.
mstari wa 22 na 23 ni maneno yanayomalizia sura hii ya pili inayosema kwamba kisha Naomi akamwambia Ruthu mkwewe, mwanangu, ni vizuri wewe ufuatane na wasichana wake, wala watu wasikukute katika konde lingine lolote. Naomi naye akakazia pale pale kwamba jamani, kama ndo huyo Boazi, baki hapo hapo, wala watu wasikukute pengine wakakuona kwamba mara huko huku, mara huko huku, kwa sababu alijua wakishakuta pengine taarifa zitamfikia tena Boazi kwamba jamani, yule msichana amesha anza kutanga-tanga, mara yupo huku, mara yupo huku, mara yupo huku. Akawa mvumilivu. Na sasa Biblia inatueleza kitu cha ajabu, mstari wa mwisho kabisa huwa 23, Biblia inasema hivi: hivyo yeye akafuatana na wasichana wake Boazi na kuokota hata mwisho wa mavuno ya shairi na mavuno ya ngano pia, naye alikuwa akikaa kwa mkwewe. Kwa Biblia inatueleza mambo yote kwamba alibaki hadi wakati wa mavuno ya shairi na ya ngano pia. Kama unakumbuka vizuri, mstari wa mwisho kabisa kwenye sura iliyopita ambayo ni sura ya kwanza, Biblia inatuambia kwamba walifika kule Bethlehem mwanzo wa mavuno ya shairi. Kwa hiyo maana yake msichana alikuwa mvumilivu, akasubiri mavuno ya shairi yakaisha, alafu baadaye ukaja msimu mwingine wa ngano, akasubiria hadi nao pia ukaisha. Alikuwa ni mtu mvumilivu kwenye misimu yote, akavumilia mambo yote hadi mwisho. Kuna watu ambao sio wavumilivu, msimu mmoja tu unamyumbisha, unamyumbisha, ameshahama. Lakini huyu alikuwepo kwenye mavuno ya shairi na mavuno ya ngano pia. Alafu Biblia inatuambia aliendelea kukaa na mkwewe, akuwa na haraka ya kuondoka. Alitaka kujifunza zaidi na zaidi kumjua Mungu huyu wa Israeli yukoje, anafanyaje kazi, anapenda nini na nini, alafu baadaye ndo aweze kujitegemea. Kwa hiyo aliendelea kusikiliza na kufuata maagizo na maelekezo aliyepewa na mkwe wake. Kwa hiyo hapo ndipo sura yetu ya pili inapoishia, mwisho wa mavuno ya shairi na mavuno ya ngano. Na unajua je, baada ya hapa ni kitu gani kilifuata? Kwa hiyo kuyajua haya na mengine mengi, endelea kutegea sikio lako 98.5 katika vipindi vinavyofuata, ili tuende hatua kwa hatua tujifunze neno la Mungu na utabarikiwa. Kwa hiyo basi, bila kupoteza wakati, siku ya leo muda wangu umeisha kabisa. Ulikuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, na Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.